Mtafanya. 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 Kile mahali na maandamano ya amani. Kama sisi hatuwezi kuharibu mali ya mtu yote. Tunafanya maandamano na peleka kumbukumbu katika ofisi ya County Commissioner. Sasa mnaenda pale nasema tumekuja. Tumekuja. Siku ya kukwenda katika ile nyumba nyingine inakuja vile vile. Eh? Sawa sawa. Kwa hivyo sasa hiyo imeanza. Hii ni kionjo. Alafu tarehe 20. Mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Tumesema tunataka Wakenya wote Nairobi. Kuja ni Nairobi, mtakuja? Mtakuja? Ungepata kuja niwene mkono hapa. Tumesema kuna yule jamaa anaitwa Kindiki. Ananitisha mimi. Anitisha mimi. Ati Raila mpaka ajihadhari sana. Ati atuwete chukuliwa. Atuwete chukuliwa. Tumesema katika katiba ya Kenya. Sasa waziri hana mamlaka ya kuamrisha polisi. Waziri hawezi kuamrisha polisi. Police iko independent. Sawa? Na tumewaambia polisi hawa wetu ya kama hawa wa polisi waheshimu sisi. Sisi ni tunaweza kuwatetea. Kwa polisi mshahara yao iko chini sana. Tukishika serikali tutapunguza mshahara yao. Tuwajengea manyumba ya sawa sawa. Eh? Tuhakikisha kwamba ta uniform anavaa vizuri. Kila kitu itakuwa sawa sawa. Na wakati hii wajue kwamba mshahara yao ambao wanachukua wakati hii ni ushuru yenu. Ni ushuru yenu, sio? Uniform anavaa ushuru yenu. Bunduki anabeba ushuru yenu. Ile risasi ndani yake, nyumba anaishi, chakula anakula, sindio? Sio ni mtumishi wenu, sio ni mtumishi wenu. Kwa hivyo tumesema tunataka tufanye pamoja na polisi. Lakini bwana Kindiki, hujajua mimi.